Naitwa Raili Nyangasi, ni diwani wa kata ya Chigela, lakini vile vile ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu ni changa, ina mapato kidogo, lakini bado hata haya mapato kidogo yanayopatikana hayana utaratibu maalum. Mkurugenzi ameshindwa kubuni mbinu zozote za kuweza kupata mapato katika halmashauri hii. Lakini mara nyingi huu mgogoro watu wanauhusisha sasa na habari ya waheshimiwa madiwani wabunge wa CCM kuomba rushwa. Sisi mgogoro wetu ni wa zamani kabla ya hayo matokeo ya kuomba rushwa. Na sisi kama halmashauri, kama madiwani wa halmashauri ya hii, habari hiyo sisi ya kuomba rushwa kwa mkurugenzi, sisi hatuifahamu kwa sababu hakuna mahali popote amewahi kutuambia. Sasa utaona mheshimiwa mgeni rasmi kwamba ni kiasi gani mkurugenzi huyu anaendesha halmashauri hii ni kama tu kampuni yake binafsi kweli. Wakati jambo hili kubwa kabisa la kudhalilika kwa halmashauri kwamba tumeomba rushwa, ilitakiwa madiwani tujue. Lakini na mimi mwenyekiti, wakati wa kupeleka hesabu za laki, nilikuwepo Dar es Salaam na tuliitwa mbele ile kamati. Lakini halmashauri yangu sisi tulifukuzwa kwa kupeleka hesabu zetu chafu mbaya, na vitabu vyetu tuliambiwa tutoke navyo na uchafu wetu wa vitabu. Kosa letu la kwanza katika kikao kile, kabrasha alilopewa mwenyekiti wa kikao Kangi Lugola lilikuwa tofauti na kabrasha wa jumbe wengine. Kosa la kwanza. Kosa la pili, kulikuwa na hoja ya milioni 62 ilipokelewa na halmashauri ya Gairo lakini matumizi yake hayakuwemo. Kosa lingine, maandishi kwenye kablasha yalikuwa hayasomeki.